Yeah.
30 سنة جروشة شوف mwambie ile mse atuelezee kuhusu hizo ngoma za kidabida wow ano de hey is it Set. Two. Yes. Ujambo mtazamaji wa Aditech TV, nimeweza kupata pale Mombasa Kenya, na nimebahatika kupata na kikundi kimoja ambacho wanaweza kuzungumza watu kwa siku hii ya utamaduni. Pengine nianze kwa kuwauliza majina ili watuambie ni wakina nani. Kwa majina ninaitwa Joseph Mwasi wa Saruma. Joseph Mwasi ni mtamaduni wa utamaduni wa mimi ni mtamaduni wa Kitaita, ngoma inajulikana kwa jina la Mazinga. Tukiongelea kuhusu Mazinga, ili Mazindika. Yes. Naam, tukizungumza kuhusu Mwasindita, haina shida, unaelezea kwa utendeti. Ina maana gani ile ngoma? Mwasindika maana yake ni ile kuzindika, ni ile kupiga mia nguvu unasindika. Pia kwa upande mwingine ni ile unaweza sema kikwetu, instead ile mwazindika mwaisindika, yani ile mnaisukuma, mnaisukuma wakati mnacheza, si hata unacheza hata vipi, unajienjoy, yani unaifeel, unasikia hiyo iingie tu kwa mwili wako. Sasa unacheza kwa ile majitapo yani. Hivi basi, ningependa kukuuliza ya kwamba mna nyimbo zingine kama sio hili la Mwasindika? Nyimbo okay, kuna nyimbo nyingi, kuna hiyo ya Mwasindika tuseme, kuna pia ya Jini, ambapo hizo ni zinatumia hizi drums, alafu kuna nyingine ambayo inatumia mbao na gonga na gongo hivi, ambayo inaitwa kishavi. Na hizi zote zina maana gani? Okay, kama Mwasindika ndile nilikuwa nakwambia, ya kwanza Mwasindika ni ile mtu anacheza akienjoy. Kama kwa mfano kuna Good Harvest, kuna kuna wameshinda vitani, wedding ceremony hizi, alafu mtoto amezaliwa, so wana enjoy hapo. Alafu ya pili pia inaitwa Jini, ambayo bado inapigwa na hizi ngoma, inaitwa Jini. Hiyo nayo huaga ile ni ya kuponya mapepo. Ule mtu amepagawa, ilikuwa inatumika kama dawa, so inaponya mapepo. Wala ameshikwa na hizo pepo, akichezewa vizuri yule pepo akipenda, basi utakuta hata mtu mwenyewe anagaragaa chini. Lakini ikisha yule pepo ikishikitulizwa vile inataka, sasa hata mwenyewe kama alikuwa anasikia vibaya amepona. Na tukiachana na mambo na muziki, sana pengine nikuulize kuhusiana hii siku hii ya utamaduni, papo unanichukulia vipi? Mimi kwa kweli ninachukulia kitu moja maana sana, kwa sababu sahii tunaregeshwa pale watu tulikuwa tunataka kuhama. Maanake sahii watu wanasema ni ma.com, ni mayoyo. Sasa ukimuuliza kwenu mnatokea wapi, anakwambia mimi ni Boomtown.
lakini sasa siku ya leo inaonesha hata mtu kwa mfano kama labda alikuwa ameona hii ngoma kitaita na ikamfurahisha na ni mtaita lakini amezaliwa huko ama amezaliwa okay town. Sasa yeye atangangana, amezaliwa mjini, atangangana aseme kwa hivyo pale kina baba ametoka ama pale mama ametoka kumbe ana ngoma nzuri, sasa nitataka na mimi niende nikacheze ile ngoma. Sasa unakuta kila mtu anarudi nyumbani sasa. Kwa hivyo hii ya leo kwa kweli imetukumbuka vizuri sana, hata mimi moyoni naifurahia na nimependa sana kwa sababu hii tumeregeshwa ile inaitwa CBC. Sasa watu wanajua sasa na kila mtu sasa atajijua. Ukiulizwa ni mtaita kusema mimi ni Bonton, utaambiwa tuliona ngoma kitaita pale nzuri sana, utasemaje Bonton? Sasa itabidi arudi. Na vile vile nimeona umevaa vazi ambalo si la kawaida kwa binadamu kuvaa ama katika hizi hili ambazo tunaishi. Naona ya kwamba wamezoea kuvaa vazi hili kama lao. Hili vazi lako la maana gani? Sasa hili vazi. Hii kuna vitu mbili. Hii hapa niko inaweka dawa. Dawa yule mtu ambaye kama kwa mfano ameshikwa lele pepo amepuka chini. Dawa ilikuwa huyo mwenye. Sasa unajua kila mtu ilikuwa ile pepo inatoka kulingana na wewe vile umeimba, umeimbisha. Unavyoimbisha vizuri utakuta wengi, unaweza kutata karibu wao mama wote wanaanguka kwa sababu hiyo pepo sasa ameshikwa vizuri na hiyo nyimbo. Sasa ukiimba vibaya napo utakuta toki mwingine akija kishika. Sasa wewe uliofanya kazi inabidi sasa hiyo dawa at least utawanyunyizia kidogo wale wameshikwa na hiyo nini, ndio iwaachilie sasa yaani itoke angalau sasa wanaweza kuona. Sasa maana ukimwacha vibaya anaanza mazoezi mwezi mzima akicheza unaona yuko hivi. Sasa itabidi lazima mkanye simtasi. Hii nyingine ilikuwa inatumika na yule mzee alikuwa anaitwa Mwangeka, hata yenyewe kwa kwetu inaitwa kikuchu lakini kwa watu wa siku hizo wanaita Mwangeka. Sasa hili ile vazi lilikuwa linatumiwa na yule mzee Mwangeka, yule freedom fighter, yule alikuwa anapigana na wazungu, unaona, yule alikuwa anakataa reli isipite kule Manitas.